kuadimika kwa ugali mezani kuliwafanya wananchi asubuhi na mapema kuamkia madukani kudhibitisha iwapo agizo la serikali kupunguza bei ya unga limefuatwa. Nachukua nikiogopa kwa sababu maisha sasa imezidi mtu wangu. Hii unga ilikuwa kama dhahabu. Ningenunua moja lakini shilingi 200 nanunua mbili. Customer moja tukamueleza unga imekuja ya 90 kabla hajanunua ilibidi afungue apasue unga ndio hakikisha kama ni ya yellow au ni ya white. Wakiofia kwa furaha hiyo huenda ikawa ya muda, kila mmoja akinunua unga mifuko na mifuko kadri ya uwezo wa mfuko wake. Nimeshukuru sana nikipata unga kama 3 hivi. Sasa familia leo mimi najua watafurahi. Na isiwe hii labda ni mbinu tu ya campaign. Lakini sio wote walioweza kufaidi bidhaa hiyo leo. Wanaosaga unga mitaani pia wanatoa kibwagizo. Unga ya mkebe 145. Haya nipate hiyo kama ni 90 wamepunguza leo. Ndio nichanganye. Bado ni hasara tu. Mchele wataki? Na mimi sasa ni mluyo mchele nitashiba. Wauzaji wakilalamikia kuwa bei ya gunia ya kilo 90 ya mahindi ni shilingi 5000. Walionunua kwa bei ghali, sasa wasiwe na budi kuuza waliokuwa nayo kwa bei hiyo. Kwa sababu kwa biashara faida na hasara na ambatana. Kwa wengi sasa wanafurahia kuwa wataweza kumudu tonge la ugali kwa sababu ya kushushwa kwa gharama ya unga. Wanaitaka serikali kufanya vivyo hivyo kwenye bidhaa zingine muhimu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.